Mama swa yakomoka. Nano wachikunda wakonze. Rodunga uya basi. Rodunga wakatungo china. Naliomba Mwenyezi Mungu mzima usina wabili. Yamnike ni bahati njema ndio ndio anatosa za Kiislamu rabbi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sura ka ulumu yona wanu kawaida hunu ngalizunda ule select. Mba lakini maslaha lao komo. Oho. Haina wanzu tuja sereji ina wanzu tuja fanya sa conference ni kwa press. Leo reji kawaida hula rumale jumba la select. Hauparwa na nyasi ma journalist, leo aminio. Kesi haziwafanya ni ziwafanya o. Nejirma walo niyo haujari to shahidi. Hujari sibitishe senje mazahensi yenu zajiri na zijiri yone zefali kizahemu wa hedawu ne amani lobo ntiju vano haurongo zwa nanya sibao niko kawa wajwa jiriwa nge ngabo destabilizasyo ewe nge watu kufu wa jamali fuhesu weka uru miyono vano represente mufuma zilo nne zilo vano inude mufuma MJPC ramba o mufuma dejweni patriot kumori represente o ye mouvement RDDC wananya so djula o harme wala ya France we kango ngou komor ninu mu le secrétaire général en même temps porte-parole ngou komor Mansour Abdallah Mohamed nane mona shwaye ka badi madi la o mjini atins Mansour na zalom jini dembe waroha ho manga hauja wa yenjeze iman ya kontu djua hauja lam lane ri shirshane risi semizi o harme aman ya yensia ebenge rekubali ya ulaiki wananya Wahe, je ne suis force de la République, mouvement au Congo, mouvement au Congo, mouvement au directeur Yasser. Rikubaliana, Hamlaki, et mouvement innovant. Yahe, le général Adimani, Haina Wangwa, Wakongo, le coordinateur, Wakongo, Wangwa, il a représenté le Tchangolin. Rikaurenga, Mumzima, Bamana, Wahensin. Wakaus, et Judy Zahai, le Congo, Mjisabiki, Avasa, Badat Zalom, Jou, Sangankun. Armoua, le général Hitsan, Souvichin, Waya, Mwamba, Yusuf. Kwa manamzima wa he le shirika la kia vio unuda hundu namba kome la assistance ikawa rekangi harimwaye zile kakati harimwaye zile sasi ujua ya aman ya hae no mjua batsa kwa jwambale jera lambada ni haudi tanda kamili minu hindi ngazichi inde mana rala urenga mdumzima kwa mana wakisirikali ya kensi wano ushahidi wa hizo rambao zemada zatu kazitzi zinji watukufu weka odo mriwa na wama rizwane sajuzi harimwaye kwende op conference do presi rakanyo Na mahafali rakana ukaya haina mru ilo kadima na mwalambwa ni mzee wapu. Washimoroni hoba janani haba uka haina mru yetu vengu wa ilingana nae. Inuketu zia ze sura za kansi vanu ya mru ulo manga ulonga zija. Horidee kahajiliwa kwa mru joveju ulingana nae. Hazitu shinda yejo jiliwa hao nwakei masulaha. Nanime uwele selekti wanze wangwanoa roheni wangu. Shandu ujoka. Harmaze fikra za himu muheda uwe. Mtsinimu mvuli wa imamu ghaza la mtu maliwana heri. Riwono zinji hauka kardiazola jana mshelo alilo. Ze sirikali za viravano. Riwono zinji zafanyi shiha, riwono zinji zifanyi shihao, nga sina espoir ya hezi jao. Okaya, balanga kwa kalima laho wananya suwano loma, nga wazungu wamba okaya, kanto mwale debi, onkone la fena. Haritzi wa jinga, ne sirikali ya viravano, ya mzima nda sidoma na kwa trawa. Ema katia nungu jundo Faransa, umuangwa he guvernora, ya kaubaya ya rohe, hasini habidi ya brike la juu. Jukuru la laki hayo. Angeri Musa hizi tasoka utowa ufanya jekaja nyonda zorambi. Ehi mwana nyuhumu ni baraka wa saidi swali wakati ya kauranseezi hapa nyaje. Ehi travo heransi na mnaje. Ehi mwana miti mwanze nyuhumu. Ehi mwitanda, ehi mwitanda. Shanga mshuhudio kade maguvernoe ruwa vira wa. Nema prezida doli lotonu mzihazika udu wafanya wa. Hazimza sula dulbaki ya rendei gazija. Na Muhammad Abdul Wahhab. Ya turu kwe mandaya hae kamili. Nui amani iji ya kulunga na mruya kabamu warohe nui amani ya hensiji. Munga juu fanya komparezo. Emu wabada dhulu habia fanyachi. Oranse madama hamili ni amani kensi. Emuze msule Abdulbaki huna daho ni wahahe. Mnumji kapital ya zaliwa. Nujua politiku wahe. Ye hafanya. Nye ilia ngazijaye shina amani. Emu ni baraka wa setuswali. Ya kayawa. Ye ngazijaye fanyaje siraone travo. Siraone wanduhazi wahahe. Siraone mnujue na mna ya kaya. Awe suwale baki. Eba ya suiksede. Nye baraka wa setuswali ya uparondo. Bambro mbubwale zina tujua mbaka mbe. Uhadau wa Komori rija ruvoti batina ba amdi ko yakahuju. Uhadau wa Komori hurenge mapesa ala ko urenga harimwe engazija kwamba ukango ndo afanye bangi. Dari towa ushahidi wa hele jerala dima niko ile ba kujitukufu. Ukarende iho rundu wando ndo kwa mjele mijoti miji haku kwa rjona ba kuifanya dimani. Kujefanya washiriketi tanda keti moroni capital. Ei mapesa anu yafanya tukufu mzee wa hatu Hassan Hamad. Yabo ngamdongozwa mwana matosha juhar. Kumjumwe mirongo ambao
basamba nkuni na zahami dumjwa zala siwa zima changa ronga ondo kwa zaki siyasa imba nungu ujwa hamba kuitia arumale jarale tanda jumo shongo ilona mijimi tanu kwa juambe mijimi ngomila na mira rahi tanda kuifanya raha kutina wajengiwa ye mwanama mgu mtukufu hamanda we mze wa hatu bwana zile imba nungu bada hudu wa kino ondo wa tukufu makadro superior wa hensi wa unrabaki hausheo wajafara nsa ulu administratori hivo wajahumula la ulote ya imba nema wa ehan simbajini hindri kuswa langio vana nimzima anafanya komparezo ambi izo narandu hao shambu atenda hamrina jiguri za tono ambana mjemu lengo nubi horo pita ni ukofanya kusuri au kanyi kwa jilwani kifapa nenge vana rizo ndazo jibu hukwa ngazi jawa mba azo mba kazisa shabamu manitsi hivu shale wama nararongo wada voba jawa rumabani hatu dapobalo andu waluwa manga omoha wawawa hiza wende raomba zeduwa uka mguna mrende ni wamanga wa kwenda na hujanyo tikiye kama kwa benzi. Mguna jile mna leshetu wa niboma niti hiru. Uwinji ni hani nyashiza nkodo za 1993-94 maondo wa nkodo ya jiri Kigali humu Rwanda. Emilio ya wana demu yanga miahende zayo. Sha wafanya suluhu yonzi mkwilo na wangu. Aba hei valori ilo Kigali nge itore yao pari. Ya hunga rjori minyendi wakoma sigar la jo wadoma mwa nujaha hayo. Auli mwanzaza jumbe honda sele ahoba hiye komori paralize. Na mtsingo lwanza mjumji fani seno wandu. Ezera sursu rilo nizo lazidi komori. Hata wono rilo arimwezi mtuku kwa alimamu ghazali. Rangu ya renge ezi batu mshahara batu mwezo anadamu anatuli. Rizamba makatime nji ya mdu ndove mdu ya jalole ya mlima jimkomori. Ya ukakilo lava nifesu jume ngomita ambadi azali. Ye kilo mtsohele ya kerina juna mtsohele wazi shivina majana mfuka. Hasi shivina majana maa. Zena wilizi pulama furaha puha. Pare ngufanishi holo pita ni ngufanishio. Yenzuani rengele ya ngazjenge rengele yao. Kamandansize tabiru wanama wanzani. Hawa na nyasi wanzani. Baima na maru hata abu ya ujamu wa unye komor. Lejinali tutoke nge sila si kamjajo yenshi. Baba nungu kabla ramo jendo mangasha wa komori wako yenshi. Nana si watu ngetila kwa raba kiwa nge porori puha. E konteneri kejajo njia. Ngeti direktori mwadaa. Heza mbogu wazirenda wa hiropolio. Na hine mwana ya direktori ya seri. Zemanitansiyo avant wa rantezi nozi wali yode valori ya fanyishi ya yu. Mengo ni mwami rongo wa nama wa journalisti kukonga mtsawarati. Rijari ni kebwa na direktori lewata wa kalimbato weda habu hanywa nini. Ritito mfuara ya rongo ya tambaka turongo wa leodo kosi wa na nyuhomo. Mashababi ya komoro. Bia lawkasilo wa nashe wa hongari mtafadholi ni mtukufu bwana Mansour. Nana direktori mwamba. Ena wakatifu wa kandara zemi rongo ya hatu. Damju mtafadholi rito weda habu hanywa nini. Bakartina objektif. Itolo ke conference de presse. Gara aminio ni wananyasi majournalisti mlova. Hakanga mjohu sambaksuala ya kibwana, na mjohu zise selwe si kesuelo huu komoro, hei diktaturi ya mwangiyo, habori aminio ni mjohu suranu kanyongu masoma kuli. Politiki nyongu masome journalisti, mkubali mwa hufanyi hazi. Ebe ngea tina kaurongwa ni kamle hukanga sina conference de presse, wanama ngu wabamu ze mazogi zovamu, izo kalima la mbunu kalima ni wata hasama, hekata mba mirongo mirongo jina, wekao kejaringana, shale urijani kensivamu lidefandezi, mwora yuanilia riwanilia urijo hiwanilia. Nili, emwananyani Mansour, Abdallah Mohamed, goyi hagar la wafara ntanga sina 13 mwara nguwa lukomo, katina nukwe katu swalize jumami jini, arengezale jera lamba jini, indema namba jino mwanzao, hajiburu za harumu juwezi moroni, haswalia samba mkuhuni, mbawe niyambude, sijuu, maulu ngarilume halangwa jina, katina nukwe zindwa jina de amani, weke amani ngiyo, ezaba kinga zidu jija watukufu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Je suis un homme qui a été très heureux de vous voir. Je suis un homme qui a été très heureux de vous voir. Je suis un homme qui a été très heureux de vous voir. Je suis un homme qui a été très heureux de vous voir. Je suis un homme qui a été très heureux de vous voir. Rone sokana si se mouvement MJPC rejaka rifa na partenariat da sineze mouvement jwa jina rambanga si tahat ya wimilia eze fikira za mishimo anzali hasiba bwindri ndabu ya nesa kana etefa la komo na lienshi ya anar anar da jani sokana ngebidio li sangani hewazima rifanele bundole hensi ilu anansi wa shina wa refia ba edau la komo yuharmo sungi. Emana yamba ugwamo singa funa bukana haja palsa usunge fuwa karmu ensi hatoa o mavuto maya nusu ya nungu njema buko kanjaka uzidinda nizimu wajala sazini jalizani nga zembi hama wakumori mkawienshi nisi wafumazu
ujimlifu hatu wakana wadzaza hatu nwanashu hatu nwanashu hatu waka urwama ngodeni marufu waka uzagi unziani asma bundine ize parizi kambi watu kaduma tosomo wazi samani elika mailo asma bundine ize parizi kambi leoni mungu wajani ima mwanzali hanisa rahaka tatikisi ne manda ya kanahanikiwa ngejoka ulula na nezi hazi alonizo waza kumfakunu ujo wadi ajaa bila makana mwazo wafanya emergency. Emergency, l'inutile par la Hanoi, à un tezo. Chez une fikra, la face à face à Kana, ou en roi tenzianis, et la zema zakazone. À sa hamkataba, ou à hema bayou de fou, ou à hole membre, ou à sa nanya wazima, il y a aussi de la saïdi et de la koumou. Mkataba ou koubalhania. Rimao, si mouf même JPC. Rolé sa van, van. Imaginez que l'on repose sur Houda, rambezenda ou armé zine, en zanga zamba. Nane zenda una ya rumeze, kazi ndo nanayi ngardo zamba. Avoka tuwa tatari. Ima u lazima mwonesele uina. Wakana mtafavali. Ima journalisti mwelezo wana nasi wanu wambao mabeja. Mabeja, wawu wakana utukufo uwanilia patriotismu ya hensi. Cha ubeja ndo mrekebisho zenda una hii. Uwanisa ufana zijisao. Mutuwa mavuna mema haruma idola ya utiyaka uzalina. Ima ule wenunga sanga yao wanazijana mabani hatu wawu wanashewati wakua na mangawaja shaa efasuli wakangwa imbali yao keja joka yonzi huo waka huo wanilia uwatwani na uwanilia tamaya yonde makutajiri ya huwa kumoro ujimlifatu shaho kawambe rija vanu rijeri mtowe haigosi zanvu haadiri fane zifoza la vimu wasima wa shababi amanda ni lazimari mambia nukana mzie majaya. Baba nunutu uhara, wanutu kamutu shangaza. Wanunga sarla ezi, rimili ya ezi. Shemanera himili ya ezi, labu kana rizumani ya ziterwezema, zanzozi rende harumensi yatu. Shekeru duanzara mbenga rimili ya wezi, akana ngazoi fanya rungo, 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 imenye. Sikana uva nafasi. Kana uva nafasi. Ima honga zambishi yao kana mimi umjinazali watu zala na umjinikoni. Umji wa hamadi. Hema beja yako fungula huu. Kweli, shai kwenye watu wa jinga, kwenye watu wa jinga, kwenye ujojo wanzao, waone sajana mashababu wa Komori wa ikoni, waone saukana, kanga wajoka utaha ndongo zanzezi rende hezijazi tike nsinziyo. Ya utenda mamwe ansi hatu yunu, kasi narode hekoni. Kanga manzo msise, zaharu mwenzi, ngena mwendo kapitali. Shenga ni mambioni mashunalisa. Watu shangaza, shangani mambioni wakana, wanu ambao mabecha. Kwa sina mji, soka wansu henga zija wadu mjia. Kwa singa sina mji. Mbileo nilu. Katu shangaza, wala wotsi u... Kangal fana intimita, so kangal wa shangazao, ngaru wa mbiyao, kwa hodi mabani hatu. Sisiri amin, ngaru edilo. Kisa fikira za mishima ima mwazali, yamba wakana wanzwa zirende. E mandaha hera hakeja hisa. Yadro kana raba kana lawa bumze babano, lekana tomaya wakana ngulifanyo lugo, kujazifanyo. Handi safana na rimlinde runo buhari ngeljira bekana zira maga runao karsuzuona akabanga bya kabana ba mchona to koma tsuparo ona harsizi to mana harrede zirewe ikamta to zamba jana shano lu baranga hazi tabla kumensi ngamba nzo mhimi mwa bekanga zira dai gra daban masubati tuzam shenzi mimi zina kanzalambe mtsasamani wana mama journalist umambia nokana yai. Fikra imamu wa Zola Suman, wananasi wa nguharume baraza la idole la Faransa, kuhujabanu, ngamonao ziku watu Mansur, ya manashu wa Hekamal, wazungu saharume ngazi ya kamil, wafana sensibilizasyo, pour le jeune, le mano tabu, wajue ukana e amani, inu valori nkuu ya hedo la Komori, akenisha tende de amani, abenge kanga bwa ndu wajaba wa nanza sise msajaja sikirna wabule wa salamu alaikum kama uvuma inova rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Watukufu wa heshimiwa wazalendo wa hii daula ya Komori, walio ndani ni walio nje,
hari mtesaoni hezento za Kiislamu na nile kaimu na dino. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mimi ulonele kalima basa inu urongo ni ujula hele zina la Kader Muhammad Yusuf mjini si jadimani nga mnongo hulime wa hema jun kadr wa hele ba vladimani ikao ne ba vunazali hala tamani mjini mbro jezo mjini si jadimani ikao wako wanyo ntipia aramera mchayu je tarikh ya hele ba vladimani kwa juhamba mjini si jadimani awosu kwa leo inu di hundu ya furswa ne bahti ya ukabati mandasinani hahumoni shi ya ninro ezijirio harima intihatu. Notamando wana ya siwala manga wa javan, ika wajiju wao, tisharti duwa vumbua. Shema binjo hamba, uharima le zina walibalia, mawale kalimali inu na ubeja, uondu wa merite wake mabeja, basuwa mjo kanu ubeja, uondu wa watia damunti wa wanianti, uondu wa kupa ne mabeja, ne mabeja munti ya komoro. Yonti pia, ngamduka na mwe tarikhi yone sihanro, leba vladimani waundo wa mbaka na abo mshe mzungu kareja urawa. Abo minde ulone fursa ujipara beja. Abo nga umo nro kaminde le beja mimi mdimani. Shatina nyima la Faransa. Wana malampe. Ha, malampe. Waungu wa Juliana wa mwenti mwana kutu nzambe. Nika we tarikhe unchendea, unono ya una fijo. Tikazani udhibisho kanawa nunga sema tarikhe. Ya huwa yasini warambue. Obanu wa duha hoja. Paske kale ora mama na upi bala nono hai kalimali walivumbua shabali tuwezo kena na mazoni yone tarehi tena awe mazoni tena ne mala umpe waundu waka huja wambo kaya wanunga motengo uko mori shabada waja wangante ntiyo warungwa no wana hawa wanashu wa oo masimu na mtale hamadi patiara wamba ukana sisi wadimani kena hukini hale wali rumzungu hawe mafuzijue haki Sheka wa ziungu wa juanu mba vladimani, nuatua wa juku waru na batinasi. Wahimi wawo anazi na mzao zitiha, soti pia wadwe tarehi hili ya kansi. Bahi wawo, nuwaparu mabeja, pasuko utukufu, wikawo wa jinikawo, uharimweshe ushahensi. Yawo, yonele kama na kazano yesu wana yesu wanu, ya ukana na mtaile zina jima amuji kaze batinilo. Shaharima tarehi ya limani tena mtijua azo kana valera isi uhandani, ya kauta hayo tono mehenti inu yopara wamecheki. Tezo kana walamda zahe hapu haa, limani. Ekale onyi nyimdo iho kamtu jua na mjini mwane seni ni mwambene tarikh yone mana sisi wa limani ikaunga renga ufurso inu rambe hajiku whole lime waho wa makadru jwen kadru wa limani wasko miki na adu mwamu nga mamba ukana le kalimati ya ena mehiyo avoti mkorijina na le kalima na mtahisi mwenyilu wa jina mjikaze bada mjiyama wa vyahanyu na mtahele kalimambu kwa jipara paraporo ya hemabeja ba hemabeja ya utia hanyu ya kwa kalima la sanzo unisao tena Holiwa kaliba vladimani, harima tarikhi ya hayo. Ya ukana huka limani mjoja limani rangu. Homjini jinkunzi ya limani, hondo mwiso ni wahiliba vladimani. Hujamorini wafango junior data, ya kujutunga zinzela zitenga atazifanga zije, yoparo alimama wa zali ya Uthmani. Iyo ne manda ya zali numero 1. Yo tarikhi. Ilijariba kiarima tarikhi ya tejahone. Sharidi ilijari kama mkharbatu wa problem za pare, Ikauze para hizo di manika ujaka hene sheha. Sha ima wazali barijehi. Hajabo kana sha. Unare liba vula hao. Kumbuji fahari nilo. Kena mkini harifa nyerongobo. Sayyid Adali Sehan. Rahadi mani. Hojaka nga unzia ya ujua henda. Eshere maude kana zore jeyo handu zatu. Hadi haifange para hiyo ile tiku diashini. Hata mtanga ujua di mani. Yaboze nunguwa madizu yo tarikh. Ya mnyeshi suwa tipara zinyeshi. Karna ujale orijari hadalwa. Si wadi mani. Rijera mbila ukana walimani kwa tivanu haa na sivanu. Pasukyo vanu leonga mnongoho wa muvma. Ikawe uparo wa muvma denovasyon ya limani. Ya wanyi mlo ulaya mjue maana ya innovasyon na mjue sans. Ya vuntuja ni tafsiriene kaka mtijua mlo ulaya msongo shizungu. Ya hele kalima la innovasyon ya wana marge diksoneri mtaheze mwizo mnamo evaluere ya hele kalima. Ilo kajato kanto baharu kana ilo kalima ralivu riza basi. Shai ilo gine tafsiri hale wa mjue tafsiri. Ya buha hizo. Sisi wa mwanu wa hei movement ya innovation ya hei bavu ya dimani ngani tenga ni hao vadzima neze movement zilo vanu ikawo nga mziona vanu nga zifilmio vanu nga mziona nga mzienshio wakatina unungo ya ukanale uri tenga ni handa sine movement ya RDDC ikawo makaza wa ulani ikawo raisu hao mansuri nge vanu chosu kwa lido nevalu ya riasa tena pasuko mkotama ni osi hifanya kadaparo na autoritari ya kansoma vuni
Nasuko leo ndo ngasi na mheshimiwa wa directeur wa he comme assistance d'assassinat he. Aba ba directeur ba ya bonga rokana hasa he leo ule mparo watu si mashabab ya ukanaba hayinu. Hatoe e casquette ya ushababi ya hu directeur ha dege casquette ya ushababi ngenda semiba. Yabo ngamunona o kamna wa hari ki kamtunjua. Yabo haizo atukufu. Le kalmel ha ukaluka jinji haku. Chatika hanza. Ninterpele mazuku wangu. Walula ya khaswa wahiba vya dimani tijeriji hadaya na ukavabu pasika mjo kana owinji wahanyu mjidaiyo kana nyima beja walema vya dimani chena mjena mtse tarikhi anyu rijora mungeru mdona milo kanyima beja chakena mkini haleo zenu ngweza nyima mfungu ulaya mdoji fahari neleba vula kana nyima beja unia dimana katuweza ya kituzahani ya buha izu mtukufu fundi watu ikawa heme mwanima mamburu wa hemi kontinu ya ula wamboda ula ya haki kwa lio haki basi kwa dawla haki nwewe uhatuka na woye haki yoshani uli yowu na funga tu zile ama nizone siwa kana kamuka rabi tosha nga rambla nabo tosha basi kwa wani umale mriyabi rasonti pia nga rambuwaze trasi yonde tarikhi chaka na ujuale weki ya lengari mvuwa yao ni mazina hanyo shema nanduka le mfumbule mazina hanyo wako rizo mlo hiyo mambao rizisha urizibunga oo shawele weki amra madhe pite mhajiwa he hajanga mkadriyo nga rambla no fundi watu sha walwal bah wangajambo kana ba wanzania yewa nyinyi mwehatu kana holani mjihundao mwajai ho mlole mekarta sanya aswili ya ho zungumlo nao yewa lukamla ko proje mwenti inu atuka sisi lo banu ngarju fa ban awaini watu baki abo alio ya fe ho alio ah paske si bana ri aminu kana ngar ba ko banu ritiro do jani mangari hen chasi karito fongeza shoda tu rejeba paske zo mdaio kana leo nga nyailmu si rongo watu nga sina haonyi nyimjo kwa jantoro ya mbukani sina enaje basikyo minister de l'education nationale yu yapo yuhona nukwa anuwita zi shihada ikale umjamu ndukana nchina shepa de shotunga leo nji universite nsome na mdubi ya ministeri mwazi verifiye ikan sina mwanifungi bata mandapo ikangamina abunga wa amanda yuwa sonizo yako shari dasi shari iho te horiliyo shari kante mwana sunukana ze barnama jikao mwishimi wa anzale mfumani vuna mwensina mwata hali ikao soti pia ngari ailio ze fikaza na siwandizo awole wanyo kandate mamama na itie shao wanda kati wanda kati karao joju harilejeze ya weka nyinga mazo mje na mje wakatoe kabla mje mjono sekanya huri ya mje mwaneza wana mjerike bazima na sina ni basuki wale angazeshele yao tarikhi ya mze watu ustaz hayamba anu watu rietene basuki wale fundi ne fundi namba donika wadhi watu ishe na wadhi warambia hele wanzo yezi na jihudumu ya chinda mwaze mwana za voti ya bo kwa panyu awele wakale unyi nini mkanda mjihudumu ya mwaezi harimanyi yonzi pi mka yao ni wanga jana mkana wailikuwa oza ya wakale wailikuwa oza ya bubahi ya umbra shindwa ya wakale ushindwa mdo kukavao stahamili na wikuwa na ushindwa ujikamu mkana wanabahi ngebina kenti fange refleksyo njendra jayi njendiole enamu na njuko shinda shekale wa huja hujipuzo kwa wanga mna gzile manga ni baki manga hata waduja voti nijeri zifanye na wanu kwa msikitio paske tiparo kama conference fundu wangu Dr. Zile harisumisa le levye du pays ya emergence yeba na mfundu wangu kwa mwenterpele kwa na wala rika ishia le levye wako zifu wa mwale senkle levye du pays wazifu mwa ma conference wa ifanya ifere raka ya mwoso antipia ya mwese nungu wajumla kukabawa yeba le korinsu za kwa leza nabu ya wosu kwa leo inu kwez huja sababu na emergence leo dima mwajuka ushi ya mo sawana na metra larif ya katamu karanga ene mjomba wa emergence ya jabali ika ushi ya mo ika ushi yo na mna jida usabu kwa leo ni mjomba ya mo mjomba uja arawa jaze mwana ujikaza na he apewa hebu nyungu mhano mzene ngo yizu watu kufu na siwana mwanterpeleni ya ukana karitsu mana shangari hadharishawo haswa ni kamani kukulundido wananyasi wajihadao mabeja watitereke hakwali bavula dimani neke huwa vira wa viri shari mbe bavula hangu paskeze misa ni para ni hansi ikamna leho ni hakoza hajikweiza ikahamu tabu iho wanda jita mwaze tabu chamyo kalio bavula amani ikawa loka lufanya nongo za zotuwa dabu shiri la vuka ulo sotu ya kati joe hila halo imonisa ni kalimara mwe tarikh na unu kazabu wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Like, you know,
الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم kwezi watukufikao na mrigungao armazi nimbari jumunda wano nyeshi umu masuani nyeshi umu mangani ngarimbeshi yao nizi mtosaza kisilamu rambia salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa baraka intervention ya hangunga joo kamfubi halisi kawa ibala nukutombili bae nukuto ya handa niri sala ya hangunga beshe yao wanama mashaba biyamanda mi wambawu mabeja hausikitifu wakaula ya wakaushanishi ya wakangu wajau Komori bali washindi wa waswili armenti ya Komori shaha usikitifu menateleze masikitifu wamba wajau armenti ya hao wazaliwa wajewa onise utukivu wa maesha madziro ya nishi uharmenti kinyumea hizo, hizo rienshio leo ngari wahunda uharma mimbari za siasa wezingizi wana madhamana wa siasa wakaba njana wewaremia lekoti ai baizo nizo mwamba jana gamjo mfanye ezi jiru leo hindi narikirali baka watinongo nziru hamale kashababi wadamumbiti hatekeleza makalima katushinde ya timizi ya ya wasulisho mabahanu ya nzoe ya wasulisho mshemeleza diktaturi maswili harumanti ya hanyu kamjamunda mhuu, kamjamunda mtiti, ya mtani haruma tabu itoka yonzi. Shambiri, haruma ze kawangi dahamani marani ya wahensi wa birao. Usikitifurlo nuwanda wakama mbanyi mashababi nga mjao, mhadharishe daula, irumao leo, ibadi li muendo, ikaunga muambao, wamaisha madziro ya enshi wa haruma hensi, mjahava hanga ni haruma fikira, za ukazalina rohe, nimiriwa ni madhamana wa daula, kari oneza birambeni kamjatsa hama shaba bihamanda anyi wa mumiliani mafanya isakara ikawono mwabali ya mjamu ifanya isha hausi kitifu wende muhimiliwa ni madhamana wa daula ibina mzewa hatukari hila aiba yonde fikira mshienzi maibala ulaya mjeni yoko mjeni yoko mori ya honga risikiti hao zeroza hatu sima shababi bihamanda anyi ya ukaya shababi ikahaja na fikira mshienzi ngele zima yuwani hata iwasulishi kinyume ya izo mwabali ya mahaja nizorizona oleo ngizo tafauti yule nukutoya mando haswa akanda ni beheri sala ya huwa na mama shababi wa hema beja ya kwa enge kweli mlaula ya mje msikinie zetamuma mungizo ya burijomuna ani harangwe mabehewa ya heze tambu zilio wanunde ma operator ekonomiki mwenimo wajuli ize ya kwa ya rabbi heba ya kartu yanku humi wagizao Brazili, mjili ya unihara li fulani. Hele uweza bari ya waswili ya li fulani. Yabu mkoizie mara nyia. Shamba la falsafa ya ukaya. Mje mwangario wanu waluki nyumenezi. Mwambe ukaya azalina lawe. La. Kari mwesheli zao ni kata sinu mwamba jana. Jana mwambazi ndo ajili yunga mwambazi ndo aji. Ya wange kwezi wananyasi mashababi ya madasi. Kari mjuli zao ni ukaya shababi. Uloho dingo ni mweze fikira za himu he daula leo hadu sasa itwa gumo shedo zizeni au kaya adwa adwa mtijem njia harma zindo za wada za hatu bangari juwa ke kamu halaula ya haja wada za hatu walo mumijini wo ujua wadiwa za waziri wadiwa za direktori wadiwa za dhoma na fulani ulo na maisha fulani bahatsa uwa ye mwanahe ya mnike muhatsa uwa wewe wala ulaya ya mweze tambu izo nga zeshu harma zitwa za he marai ya wakomori ya ruhu tukufuha yumtinjie haruma behe wa ya hezi ndo za enti mwambanga mshanga zao hauhadazi wa uhadari wa wadadza hatu bawa ondo wadadza hatu na sinanyi izo mjo hamba leo reto kausa maudu rambe adho adho asine na mnayi enu kuto ya vili kwezi genji ya uharme esia sa jimla nesheleze tare ya ukasi wangu mleo na uvangu ujimli fuwa hatu nusu ya hatu rienshi ze asizi rien chez référendum la sinon on a d'un mois tu as dans madina au cas izona mbao wandu pia wasawara mbua izona zonu masu sinon wa jaribu madina jo kahama wonga mjaribu madina wa jo tafsiri wazinro jina sho wana d'un mois au jana wa mba adwa adwa na rendemo ndo mzima na sina we said the rais rendera badili mwendo wa sharia rendera badili mwendo wa kuresa voti rwasuli daraja zivotsende zirashasha wananyasi nusu ya hao
mumijiri hao kwa jakubaliwa ni maranya wahemiji hao wajusale kaya waroha wajusale kaya waroha hahoenda wa shemeze harumansi kwa uzozo zinezize hao hausikitifu mdu wa siyasa haurambe mru msabu haji mpira yuko tera hashina na laine majweli hamandae kama ujua mjine ndi wangu wa tukufu wa siyasa mwene makinsi ulaya mluhada yu wadaza hatu wala ulaya hahuwa panga na huenda wehima harumaye mabehewa ya he ulaya na heza na uzina na ushemeza na uikau kwa tuzi enji abombala na uikau kazi jela dhimu mzibali ye mzi wa sudishe wa mbikao do wandumu wapanga ya ukawa ende wa hime wa rele kwati mzifanya hena mnaibu ya wanga gari mwambia oni ya ukaya ya ushinalo na mngu yuko wa hanyo alio na ushindana tinokari shindana hei magungu cha ushindana fikira mwamba azalingu rumonai ngena mje mwambe eze fikira njeme za hanyu mwambie marai ya ukawa anu sisi ribala projeti sa zinu rijeri sahili ishe ya mkongo ribeda ula ilo leo ze proje za hao tsinge za lati muziru mishi ya rumwezi abuge kweze wana na kaza kifu mparo wanama mabeja mashababi ya mandasi ya ukaya alu alwa shababi ya mkongo wa zamba onro uonde mwini ukaya ya kubali amani ya hali dara shayati kubali hende hamba tende wende warenge pine utemro ye pare yala ranzi moroni wa swili mtuje joka uruhabo henda bajini ujiminyilenzi ya ujoka uvira au kame mwendo nendao sindo mwendo fula nendao abongea mkazo kifu ni shemeze ni pare mashababi ama dasi ikaongwa uharmo uongozi wa husutene mheshimiwa araisi Saidina Azali Aswani ikao wenjomba imamu garambo imamu waje sanga nyeba zima riwoni se ukaya utoka ujibu ya shababi na sima shababi chati mheshimiwa Azali Asumani si mheshimiwa director mwamba wewe ndovanu she ujibu shababi wo shababi amanda ye wa alaikum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwezi watukufu ikao ndo mjiunda wa haruma zinsana za dunia kwezi wazuki wangu na director general mabamana wa hizi party politiki ikao zijunga ya wazima hausaidi ya zefikra mshinzi za hera isi wa daula nile bundo la he nti la he mananti nandu ya nambao shababi wa leo na maungu kwezi ya wakala wangu mimi binafsi nga mjadrese hushu hudanaeshi minu wanama ikao leo wa jiparao ya isimu mabeja haruma umjwa mafsili. Ahala nikangarjua ukahena mwanadamu ya roha, raenda ya some, raenda ya sahemaisha, ikomori yonti pia kwa mlindao na mabadiliho ya fikra, na mabadiliho ya akili, na mabadiliho ya maendeleo. Nga mtahavarisho, wananyasi haswa tande mashababi waishi harumwenti ya kumono. Waelewe daraja mbiliza huwa na damuwa. Daraja ya mwandu ndo kaya wanuwa nukau maudu nga juto kilwa pashe wenzao. Haina magali wa juu ya timba komori na juu bakia ni ndiyo komori, ni imesho komori. Yabili nga mtahavarisho wa dadzahatu. Waelewe ya ukaya wanru wanu wa jiparao mabeja leo. Wanundo wanru wa hara ya amani ya hema na mkomori uyeshi ya harumenti ya Faransa. Nangari aminio ya ukaya legashi liloni losi wa komori le diaspora hadara jambili le diaspora hadara ja elimu wenda mwanzo wale wasome wa jiwale keze masiwa had diaspora hadara ja ya maisha wale wa Faransa watahao hina shotaha wa bala wa jahun komori ya wale wa kalenderitia bobahanu walole bidola he gashi la he komori mro ya wuhu kweli kanuna ujua maudu re kubali kuna sinati. Wanadamu wanu wandu wanadamu ikao wa rengi azma na sina maha mengo mine. Wanadamu waisho Marseille kwa japaro juwa wafanya extra de naissance hau egalisation hau pasporo Faransa. Baka waibu hekumo. Ahala likeze ntizo tipia wa ujwa mzifani. Waeche raisi wa daula, mheshimiwa al-imamu Azali Asumani Bwanaheri.
chende yao na ya ukaya ketu ujisa au kama na mkomori ya fanya miezi sita ya ulinda papia ile komori ya difaransa. Ahalani ya ukanga juju alifanyi mundo na ukema na mkomori hena bahami liyo ya liyo ya sahilishie mesha. Bahinga mwonao wanadamu wa jabanu wanu wanundo wanu wahenda wamba ukaya shiswashaha tungashi jowu lala enge azalia buwe konsui la Marseille. Yeko elio wangu wazo amani? Yehe komori? Yeko elio wangu wanzao wema wahe komori? Wanu wanadamu ikao karna ujua rivumbuwe moho kasi karifana nao. Shedera rajaya hao wati wangu wafanao na wana wa komori. Hao wati wangu wafanao na wana wenza huruma. Kujuhamba horengai simu ambao mabeja wajikazi wangu tindao. Mamrejei ya Malawi. Ni destine ya adui wa mado wa hekomori. Ya adui wa mado ni ya kaza le mundobi la hekomori. Doi wamba Dr. Zile. Haukaya, hekomori kawa ya independence ya suwana zijana ya zonda sumao metarehi kwa jadi prepare. Shaha pupa la tabu la kauziona waze watu wamba wakatinda unu harangawa. Wairengi, wakati uwa kanza wafanya nongo hindi. Wakahanza wa unde le mundo la hekomori. Wakahanza walekeza unkonti wanao hekomori. Bahimu ngoni mwangu wa fikiri wa watolo wale komori. Wende wa some wa jewa hende se komori. Dr. Zile ukawele mdo ulabaki ya abeuwa paransa hende ya some hadbursu ya sirkani. Eza dunga hindi. Na warambie ile mundo walifanya komori. Neswe Zile. Zile komori ngelele hawa nongonile. Ngelele hawa diaspora, diaspora wana kategori ni wazifanya. Yemana rijao fala sabalu komori wana ufali riundu ila mitangu. Sile kaya paronja mtagoli. Au kamru kana vizyo ya ukamna investi se komori, au nga mna somese, au nga mna unde, ngea janjaru ma fikra za mtangu. Shazile hadunge enzia ya hewa zungu, kamzungu maisha hae, maunde bainu yale, ya pashie ya tembe. Bas, yende lote li ya voyage, setu. Kaja paronja ma mtangu. Zile kaja paro njia haruma majilisi. Kapati mruya paro muna wa majilisi. Zile majilisi zile zifanyu wao zitiawe zikuambe ziwawe misihiri ziwawe madango. Zile kaja paro ni hama majilisi. Zile kaja paro ni hama shuli ya manamukomori. Nimo hao ni mjeni ya ukaheleo hedea jato edi ero ya tie. E manada muhamadu wa wondo muamini ya kwa komori manzo mnikenti. Haukweli na muamini ya ukaya wakati uja. Watu si majeni ya urengai hazi ya hatu rifanye, haukau mdo wakato wa hatu kojovi, kojori hili ya kovovira la balahe mze. Kovovira, ala kuli hali. Manadamu ya hangalia obahanu ya kaya, hangalia obahanu ya nzo yende, hangalia obahanu ya liyo, ondo wakati ya koshinda hawasuli wala nzo yende. Sheka manadamu kajangali ya waya puha, kajangali ya waya liyo, yeka juhangali ya waya ndao, rengezile kajaparo angali ya waya puha, ukakaja amini ya ukaya hatolo ale komori, uwati ndejo kwa hangali yo vanu ya liyo, bahira jangali vanu ya ndao. Mavumbo wa mruwa mili tena, batina shenu mavumbo pia wakaina mbunge na majaraha matiro na limanya. Limanana si mishimiwa msutu wa junia. Msutu wa junia loyamba urija. Ndiwa za rija ya ukawo inde ya renga le kalima wa usiku. Wahele bunjili yola ka mitsuje ya mba ukayase tukwa siheni jonza reje nyingoni nga jomra wakafubiti bahira tele hadi hajurwari. Rija hatende habia juwari ya haukaya vanuhena mu Islamu. Manada mu Islamu, ya ba Islamu, ya rudia renga vwamana za kipolitiki, ulange vwamana wa hee pepe. Haina kalima alamba hoo, kwa mfalsafa wa kijapo ya haukaya, ya makalima ya hawe vwamana hayo, wakati uya ulona ihoro honi hawa. Sheka usahu ya toa, walemu ya shia, yoka imamu ya hujuje, we mdufu moyo, we mdinga, we daba, we mfavuro. Na hiyo wanadamu wanu na wado juwa izo wambao baba nusingambi wao ngarishi yao. Rija katina konviksyo politiki nga mdefie, katina konviksyo politika wakai kajishu ya nzao. Ya vora nzia so ujueshu ya nzao, kana uparo anziza, ujuliza wanu izo wao wanzao. Na mnambiye manufaya rija na mudu wakati ya javanu, zeto mazatu na mnika, ya ukaende jio ni wamadu ya jitolea, ya bali ya metie kao, you define, wanu, raka uamini ya ukaende mnujurande sabahanu, harsisi tababani. Ebenge kwezi ya tomangi yonji. Na aminizo ro nao, retiro aminezi jao, keza atineka jaronezi.
yemru ya mzima Imamu Azali Asumani banahe afdahullah mimi kama sababu hama rabili komori ketina besoin rais wa suruaya au daraja au kabila komori ngio na rais mwenza irumbi hama Azali Asumani banahe Azali e kama 2030 si so jo changera mbe 2045 e kaza na mbonjo njema arma mbiaoni e bengenga ritahari shao hajiku Nari tohazari shao hajiku. Na ukowa luwajikaza o zisimu za ukawa wa komori. Kwa na ujua wambewa wa komori raha wejaka komori. Mruka na ujua ya jinike. Kifadhi okami mkomori raha wejaka kama komori. E komorea kweli le amani okami lio najua la elesheha. Raono wazuki watu nwaze wa hatu. Chati nde komori ya ukale wendira prepare. Malapizo na madeo. Ritambaze arumera zosesio. Rimenace ma raisi wa lione ma directeur général ne ma ministre arriva la galone sa o capacité la hana o ya ukasi ne toka wa renouveler maulu ke ma imam et le malais ici sera renga sur komoro mege gar samba o hajikuyu wan ruwan wanuda waleka wakahula wakaudi sasa janaza so haso atan do imam ne vous a umani we yomba sola wala mi umpara ndevu za umani tenavo za mbondo ngambo hesi mu ya hele jila hangu mimi kora kamali Mali swai yondina tu atinzi, adresa ngigyo komple, faransa titoa, usiku, warenga, director wa ortese wa mrenga mate kawande waka mrongoza, nitofanya video tu wambio kaya ya unu wanzo nashida minga mivana. Kimi sila horudi, yukata mekinga mwanzo mungo, mwanzo hezo swifa. Azali nitu mwanzo kaya bogosi na yobogosi. Azali nitu mwanzo kaya ujisa na yujisa. Azali nitu mwanzo kaya suma na ingi na ilimu. Azali nitu mwanzo kaya, Yemna dahuni, shamzala mzalinga mwanzo heze twabia neze fikira ya ziti ya rumenti ya hureshele ya siwana si majeni. Chilisha sunga zana emilia. Nje emilia azali muhila uisimu. Si emilia azali hafikra. Njema haukati wolu harumuwa viravanu koja azali. Ebenge mtusa halike mle ba izangwa zambali waziku wangu. Wanama maziku wangu wajore gaili wafunge umrongo. Shanga mtahadharishu. Ya ukaya wanu ambao mabeji. Na wano juwa zeka mbawa mbao umrasila meka mbao. Babu ngarjoruma kalmatino kana mtende bo atende na mtende dari dunga no wari dunga wadungwa ebenge ngar to hadari shao e komori mutsha amani na sitayari ne damu za tu zilali she komori kena utimba dingi tena ambe so wajo kaza waya timbe wandu wajo tindi wayo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh adani Na mshilu marahaba director general, kawi manama mwanzano wangu, kawi kasina tarehi nzima. Kawi tarehi hiyo, wijuo wa ndamu wajuo, umuhashiwi na wajana shenda na mamushenda na shenda, sina hulu ujuma wako. Umkonti unu, amade namna wa nashe wangu wa zaba, zimu muvuma, kawi ngabu utoba na di director general wa he, zi aeroport, wanaya sinaseri. Kau wanama wa munu jana, hadisi na wana ya wama zone ya nisewukana ze muvuma zinu ya mashababi wanu kwezi watukufu mwana director ya hadathi nzimu mwudifai ze fikra zahira isu wa idawu mashababi wanu kwa komori nga sinamaha garbungana oda minao reda harumaza ijumaza zahinga zija imijie hao waribulia hateyamu iso kwezi watukufu ya mfumbili rakaniyo rikahamu mjiwe wasiju harumwe dimani, harumwe muvuma ambao iluva. Baudu tene mashababi wanu, warengeze kamba mbonzi, narutoka harumwe mji, wafunga harumwe mitamimu. Doku kwezi majurnalisti, mtu kanza ni beshelema raba imanama mwamba, imambe kana ya ufana nasi, nana wa watobalu, walio harumwe mwavansi presidenciali, waze wa hatu, ranguma waziri, ujama direktori watobalu, uondasi, shaze hazi kwa nadugu waritzi hazi za daula, Chatukana, chasinde mashababu. Wangoruha zina runge mashababu wanu. Iliri ke wazima. Ili ye amani haledara haruma yeti. Oti nmo ungozi wa hera kiswa hida ula. Abunga mkazu yao. Chantu kanza nibeshele maraba. E ajavan. Nana wa watoban. Mavamana wa daula. Ranguma waziri. Uja e kabine ya rais. Uja rais wae. Ya ukana watikane haja. Na wadele nezeaka. Ema ne mashababu wanu. Dasi nao. Garjonja arume tere politiki. Ndile nezuwa kumori, zefikira zilio, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, na mnikumana mama ambaya mbina kawul, ilie meze kestyo, wanashuwa kwa jibu. Manati dasi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
nunga tukiruka yae yetare hii ngejungu wao haku kizadira harmanisiri mezili ndozili ze watu Colonel Azali mbanongo kukawo haifanya ndani harisomesa ilira ndzenzi haku kakuna ujo kukawo ni Komoro na ono lingoni utimushitoe Komoro na ujo uhambawe mkomoro na unungwe na fitina hewo hema beberu ili uminye Komoro doku armwe hazi raisi wa hedau laifanya handani umdunga na watula sinaye haritia armaze majaufu ya moya hatu kwanza enzi ya hatu doku na ujua urengeza nongo eka kutuanze enzi ya hatu yonde mana buko leo armaze shantieza hezinji wanuwa zele wa haraki watu sisi wana wukao suka wazima nae rede ukaya wanweka unomewa hukubaluka wema na mkomoro ndeka wa hansi alama ya mbano ngo harme harme hazifanya hili fasiki chama na wukao harengwa henda haruma daraja fulani kajatanga abunge vala hama mjeni chema na mkomoro ye utanga heni babano ali ya tange fikra ya tange zana ya tange haina nongo yala dimu ya tange armensia iyo ba zimanele koli mkuu wakao mzee wa hatu the president Azali Asman ye wifanya hatu dokuria shinongo zinji armensi ino kaya iwonole tavo la fanyiha haruma haina sirkali wakao ibiriba donku awo enama enimanza kili ya kakaribu nera isi wa heda ula ulio Zewa tu kolume lazali, haso mwezinji. Kadimaina mbu ya kemara. Hawkaya amdwamba habisivani. Harumaza ntiza kile mwengu zambao zendelea. Mwanadamu, ye uranti mahala hulo mali, yende haruma mahala hukamu vetanga harumitia. Abdofumba mzima baisho ayemu kuhu, baladiri. Baladiri, aka director general wa asitel kama ala ko liboma kesemi shaharan senda ka premier ministre yani kwa mashashi no yanja mwetare ya nsia donc iyo ne fasiri ya raia baha donc kwa fikuru kaya wandu wa wani ya nsino aku waka usomesa zeno ngoizo parce que waka uzungula harma nsino harma aman waka ulala mahuri waka ulala bonsi noi libake amani harmentino iwalwa hakaka batsi ngoro tuzo zifanya batsi ne amani mze watu ya haja taparahe na mbupia wandu wao pia waparo haja harmaye izidu rulonio sha hanzaya no tsahawede haraka harma maisha ya hauka onde mapesa la mapaki onoka kwa na ushinda ombele patulila enambuha juha haroha hendeza mwambizwanza Doku minga mparoha kuo ushababi. Eko moronyu kena urengeziwa ni wandu ekatilasi. Avari hundu mongozi. Wazasabuzi. Wukao sonti pia ye urambia wuka indenti ya hanyu. Lathima mfanya njema. Lathima mtia fikra njema. Lathima mwishiliani. Avole uka mnazwa umdansi. Raisi wa hedaula Colonel Azali. Edamna wukao haribalia. Harisomesa. Hari ni kazi nongo za ladhi muri zifanye, gari zifanyao, ladhi memro yungu manze, limemilie, ili enti inu ishinde parobu hemato, heze fikra zonti. Pende mara mkoso tipia, gazi ba, ladhi mari manze, ladhi mari mishilie, ladhi mari mbemendo utao ndi wadu jiwe. Zabiringa mwishele zizo wana wakomoro. Enti inu kena ujiunda, sonda. Enti inu yungu mundu wa hamipamu, Yunga mwonao enamne raisi wa hedaula ya jao na nongo za nyumeni. Wanunga mwontibo kao leo isazi wa swili. Isazi wa swili hoka wanadamu wao. Welewa, welewa izaladhimu wafanya harumansi ya hapa. Hauka mkomoro, ujojidayukai mkomoro, eka hatanga. Tangoni babanu lio. Kale wengo pole swa ituangalale swa ilaho. Likejema lijuwa munda nyumba harumansi.
ekale onga we harumale lebwe so kwa jema ni jogisa ilize nyumba zije zirengwa ziwajirilwa au zifanywa hazi za serikali yo ni fasili donc sina ukamle haku sondo chokaya swangu ya jabanu ambosho maraba kaya arelewa harumaze le soko kawe raisi wa hinda ulangu someso haruma ze manufabu kawu zitashiyo haruma nzimo garzio nao zifikra nje mabukamge nizo ya wola di marikubali kasi wa komoro njo loti yari ya wani ekomoro inu haukayale wen ekomoro inu itawaliwa mahajana na memomitanga waze watu kwa watu kwa jaka ujwa hato nena iyo tine na mna ya heze tizilo jina mimi tizalwa Tanzani shaheni mze wa hatu yenda hula hasome siwe lugha ya gyo soma jurnali hulu wenu angalia kabati majorite ya hekomoro leo kabati mga dojo hati hesima netu kwa wangu wati donk yao risarele wakaya lazima risome lazima riunde lazima rifanya jao niyo neshiko tomeze tuniwe mwane ntika rinamu lalari juhe rambo kei huwa haina muna evanwa liyo na tova tangi ilo mbabi roflani na totanga kwa kaya mishinzi enulombaba nufulani wabundo na undendo enibeti jojo moha yavo enzi hatu hili ngejoka amande zenzi sababu na nao uishi yao harumina enya simihilini wa Kagame Kagame ya kande ino wa Faransa wani wakaiho wa mbuwa wafanya haina mbizo nsipia wenza hao usha Kagame hawaya habaha enzi hiyo ekawe ende harumika pikali ya kawe ende Kigali Bono hamaba na ngawila defense pari au juma la defense pari. Yo ndi ina mbuko. Shaya abo tena ina mbuko bahanu ya waadili ezinji yao ili riunde enti ya hatu ena mbadari. Shaka mna tu juwabu tasipu ambaka kumorige la dhumu jise na wena ina mbure mbwa roho. Hamada ina mna mbuka wanu wakaranu watikia. Zimambi ya divanu. Bare janisi. Leo mdu dhu amana ya kaguzorni uriwa hensi. Hababiro habwe. Na wewe hayundu njema. Awonelewa. Yawe lewa ono amada wongo tuka mbendi. Leunga wa waloi huo walizawe watu wawe zena msi. Shewali wazo kama la jana wakarani. Gavwa kama depite, gavwa kama ministri, gavwa kama guverner. Wangu wawo kwa tina mbatare hiwa ya hansi. Au na wajewa mbiye wako morka. Mimi wakama nuko fulani, tifanya nuko fulani. Kwa jatanga harumensi. Dompi yawo. Emovmainunga mitosono nondo. Na mii. Gamivan, haukale o ekomoro ya tuini, lazima ibadilihe, ibadilihe mwendo, ibadilihe tobia, rikubali ridunge, zenzia eraisi wa heda unavokao mbuzitengeyo, idiri zankulie, rifanya njema. Haukahe na mbri afanya njema, sima islamu tena, ya bumbu mefatuhu. Irudi hovi ya zenzia hundekangi yon njema. Wadule u zenzia zila kazijaji hunda, zila ziunda ni wanada. Donku, amkazo yavo, naombea emuvuma ya hatu ino. Yendelee, ikubaluka kweli. Wawana wa Komoro, wawani yawe Komoro, wawani yawe zahakiza he Komoro. Ili enti inu injenzia nilibosi, haukale weo, eraisi wa he daula. Getiari, ya utowa, heina shaladhi matowe, nenti inu ihoju. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Wawani mesuala kwezi. Tujibu na nyo. Hafuwe, ndi mnamuli etakweli ya komori, mundumba nongo,
ngeri jela benge bijori kaze vanga tsike mbunjo ujai yo ke komori nge bijivo itza nsaulua itza shona Madame la journaliste, je suis la madame de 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 la crise économique, crise politique, crise sociale. Harume tarehe masiwa enzi ya tuitua na dene harume komite internasionale wangu baku mwanda nefe leodo handa inyo afriken baki afriken ya riremea kwa tira mba ukana leo riswa fishi hakari sina dene ya wajyo panku kwa kumori kabido shukuni ezabili mchiluaze kamanulika vanu kakaunuana nyasi Heze janibu za hema shababi, hamanda si Kami mabahangami shababi, ngando na roho shababi, akama mabahangami na maharubainu ya Ushababuka nzuzwana wama Shajana na kashababi na kaya mwemufu mayu, ya mwa mwufu mamishipese Kwa uhima uramba zirewe na hii ya mwe, zika uka jana hatu wakati kwa uruwa zirewe Mwuto usu huda kana mimi, sifungwa mwezi ya sambi Asababu ingi, hamba kachulisha yezi Hamba mpaka domil hoho, azalika jamba domil hoho Harese voti za mishinzi hakenzi kinamna kana wakenzi kishare komite internasional wajabano washuhuda kakweli warasiwa voti za haru ngenzi wa 2024 na leo inu kasukura nezingu wakana ensingi wa maamani na maendeleo ibo kwenga nja uziani badali maendeleo hondeleo ya rumu ensi kangabu amani yonu ya shemezia ya bibi Roscula Talerino, Namlandia, the ones I knew, as she was a colombard, and Bacana, one was a circle for two. Ena Vincent. Quesuka Trente, or Comor Mambos and Rabu, no Faransa. Quesuka Trente. Ena Vincent, and that is a dollar as a was, Ena Vincent, one was on the Longwadi Wow. Emma Henry, one of social media, Macana, Zenjamazinazam. Scuri, Zokasakajana, Isabili, quiz. Wananasi mashababi ya mandasi, sell account ya kumori, kwenye rali ya umaru na menji ya umetuwe falatu. Basukuro mezi mbale uruhanda, walawe hizi ya kana ngedebloke susu ya suyo ya ukana emajuali wanu wa rohe na furaha na raha, ya ukana wani kwa ufoli yao special, wa wajiri wa mvyo zaha, wabali wa wende wa limachi, wabali wa wabali wa rejezi. Yuhani kataka ukiri, wadoka mitzango. Naone ezinga himawi tuwele fufula mali na daula na kana ekomori sufi ya sufa njama na shukuru mnezimu na mwone na kana eletoifa la komori na lika ulele shiha kwa mafutu wa maya akawa babahatu waka ulusomesa hele dima na ulozi mimlozi mkwone ni mwana mkwone lika ulele shiha hele dima na ulozi wa hatu shahele wa inu hele dima latu ngilo na thamani Basi ngapo mwanzo ni teshonga, akana kila lavani, mchuto ngiro la zuzi ngapo, eyo ikada. Mwanzo kama kuhula lavani, huna rali majina matana majina nani, chini na majina mangapi? Kana zima shukuria. Bahamu hii midamne zimu zimu wa jukasi majina. Abenge mama majina ni sisi, sasa nuko ni bia na hapa. Kana zimu wone, wewe bango juu zifanyia mwenzi. Oto kana jana kana makrisi ekonomiki, leo ilawa, ngero hao, kwa mwenzi. Krisi sosial, wanu wanzo ajewanji wa zingamani. Crise sociale, une malassise. Je vais ma barre. C'est ma chabab. La madame, si un petit homme, si à tout le temps, là tout l'odima, l'odjema, à Kasmaslam, ma imam chafou, c'est là. Avant qu'est-ce qu'elle a boule à comme ça, les gens ont dit, une malassise, ma malle. Un no shahid. La
kana crise politique imana ambao waka crise politique parce que wakabanu mushiezo deja zambanu ngabya kana gouverneur yakabanu hakoroha hapaswe mishana hapaswe nekamo sitifaru atakata njia harenge umlango yakana wakazua kodo bure hai hauhobo wa ondo mshalani harenge buriki la sapi halizingali kazongo la ngoju noi kendo itasa yawa mbingu wa madangu watu wame nungu ndina matibu kamkaradhi mabenu haki ni majurnalisti mchuchuwa rengezi ya mbuzanza alimuzi nende mbobo nina jimdenge wa nasuwe ndensi nungo mwanika valeru inde mana sisi mbuma bisho rahima ile weni uroni sisi haki na isha babi mkomoro kangarondao mezini fikre imamu wazali baraka chanziani njo wasili insha Allah taala na sisi wansipi angarujumu tizifainda biidhin laitara salamu alaikum Na wamjo jibu suala tali ni number one. Kasi kwa mbara ngusu wa sakinete. Ikarbo angalia Raisi Azali, yyo tarikh. Nartuamba wakati enti ya dabanyo. Uye ambaye za hesu siyali mekunu. Chambu wa mekunu. Enti dabanyo ha, wakati wa Ahmed Abdaayi, wa Raisi Taki Abdul Karim, mwambe hewa. Kawajabu wa solution. Kasi kwa mbrongozi ya opposition, wanzo kana la viuba ke wajeni waje hindini ede hata tajidini haja kwa jabu wa solution inti kanza ilawe haruma ye amani ya henti wa ujima wanti rangu wa kidini uja wa kimila zala rengezi ehafanya kajapa rangu mwanze wajawa kama shahili wawo shawa komori wawo wajisulisha harumali kapitala fuguni Ya mwamu wa zonu hambe ukana, haukaza kifu. Lendele ya zali hade, havotua 2002, 2004 haroha. Ehe, sambi hafanya. 2006. Hai 2006, sambi hafanya. Hai njezamwa. Abadile sharia, hai njezamwa haroru, harumu sharia. Ikawa ni shamvoti. Nasa lika jafanya ina mnayu. Mwambu wa ukana leo, kiliru haja haka hadisa manda ya ladhimu. Ya hadisa 2010, hai hadisa 2011. Ikawe tarehe hiyo yabo wananyesi wa bukana wa boha turnat baadaye makati ya 2020 kati ya 2020 la dimwende hule ingebala sambika japani msaje jaula donc yabam kazo kifu bana ganyi rimdenge ni lera zingi ni mwambia ni ya ukana wananyesi watoe babu haba tikada mina wa faransa ti watore ya faransa ti javan ti ranti mrumshe ti ranti wana ti ranti hazi amada hili mwamba haba rijeni udeti yetide amani Era isi hafanya rumi amani. Hain kwa katiba, li katiba ilo, yali shawiri, haparemze parti politiki, min hurija, min hune parti ya mnibara kayi represente wa nindo, nijaya hamada shamfu. Wende harumaze asis, ya mjepesenga nishari. Shari ya shifanyo. Raisi hadde misioni, kajara hajuka, shari ya shimruusu, ya renzi hata imanta, hei isi 2021, gen shari ya shionchinjemziani. No hadde misione, wala pia wani makandida. Na wala wa sujaru mwaze asizi, buwa komori, buwa nama ikawo mdrenge mabejenga mrumi yao, wende makandida, wanzo wa mehiri, na isi azali yehu anza amani, rahan, mana mtumi salatu Allah wa salamu alayhi, hamba keri amani rahana imani. Mane kandabu amani no gugo ufanya gini. Nikatiba lipotiwa, mwana ma, ya kaporto parole, Wahe asizi wa parando, rija. Zemaliza kautolo, rija ni ya kautolo. Ya kautahawoi, mwananyasi, doktor. Ya janji ya fanyele katiba linu, ya mtaha rija. Ye rija ngozo wa mbeukana. Ya funga sambino, rija. Amzambo. Ya fanya wa mkataba, ya sinisua komori. Wahe mahakama ya renga. Donki ya pamo nzo mutie baranganyi wa pesi. Chasi daminawe, damina direktor general, nuwanama, nuwanashi wangwano, yuka jibwe masuala, shangari mwambia honi mkana. Sisi rulovan, muna tahadhali nunguzi, ni amani ya henti. Basi, ekanga una proposition za ukana, enti ketuhenda, yeleshe sirikali. Ujauri ni kegatuhambia sirikali. Mana, yoki likakari wano hadzima. Shahanza utemsaja jaharuma enti inu. Nenti inu rijuha sisi mashababi. Rihundu waze wa hatu. Sedasa na sedashim, alibazi silim, nuwa dungaba mbuna wa rahimu nwa rengende pandas, wani hati harumu amani wa direktori, karna ukubali, mgu ya temsanjaja harumu iti inu, yode ya chongesa, ze muvumara tanga ni hawa zima, hoti ni mwongozi,
waheze parti zutenewu yeezi. Ya jima muhazali, ya ukana si mashababu, rengi ya zmainu, gari nji yao, harume mijia hatu, riwambie, ezi faini hao, ezi joka ufaini ha, ile amani ikae, ya bonga rikazo yao, na humbeshi nani mara haba hele zina laho wanake wangu, ya ukana majabani, rishini rijibu le sual, ya hadathi hatu nzima, ya bonga rikazo mara haba, ya movement, ya innova, ya haruwamu mjiwa dima, harumiti ya dimani, ya UMJPC, le mouvement ya RDDC quand on représentait va et mouvement ya jeunesse force de la république ya tendelo ni docteur Yasser Rahman umjua ni mshele marhaba ukana mwananyasi directeur mwanzani wangu kama umjua siku leo uri bahansa ni maju na si uhambia ukana zi mouvement gazendelea uri para uri twal usiku ama udu ngardo swali harumwe juma umjini funga ya mtsami huli ilinde amani huyo yabo kwezi watukufu mashababu ngarikonda aniri mbeshalini marahaba rambi ukana enzia dainu nangasi ngarambu ayainu wa atasumu bihablillahi jamia wala tafarrahu na ubesha mesaje rais wa hedaula ukaya ye imam ya buha renge mafa ya ando ya mtume muhammad wakati ya maka ya kaubu ya madina ya maka ya kaubulwa wa madina wafanya mkataba ekaribwe maka kuladi huwazaliwa engo joriransi wenzahu no abunga akili kwa na mpuliwe mana raisi ye kwanza umwanzo ya Mungu Joranza na Mungu Joranza wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Fatiha amen Allahumma hadina fi man hadaita wa afana fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik lana alkhaira fi man a'taita wa qina wasrifna sharra ma qadaita ولا عسر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا